What's the connection kati ya BWB na Junior NBA? As ukiangalia wewe ndo senior coach na tuseme kama manager Junior NBA hapa Tanzania for the first time. Yeah. Yeah. How does that connect you to BWB? Yeah, kwa kifupi ni kwamba Basketball Without Border ni program ambayo iko chini ya NBA. NBA ndio walianzisha. Hii Junior NBA ni program ambayo iko chini ya NBA. Kwa hiyo kuna link hapo. Ukimwangalia kama Jessica ameanza kuonekana kwenye ligi za Junior NBA ya. Na unaweza ukasema nani alimchagua. Mimi nitakwambia tu kirahisi tu ni kwamba wale top coaches viongozi wa NBA Africa walivyokuja hapa kwenye finali za Junior NBA wamemuona. Kwa hiyo cha kwanza walichosema huyu ana miaka mingapi tunamuinvite kwenye Basketball Without Border. Kitu hicho hicho kimetokea kwa Atiki. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba kuna njia nyingi za kuchagua. Wanachagua kupitia vyama, wanachagua kutoka kwa maskauti wao ambao wanatembelea maeneo kama haya. Kwa hiyo ni utaratibu tu ambao upo. Kwa hiyo utaona kuna linki gani hapo kati ya Junior NBA na Basketball Without Border. Na zote ni program ambazo zinategemeana. Kwa sababu Junior NBA nyingi inaisha miaka 16. Kwa hiyo Basketball Without Border ni wamechaguliwa wachezaji bora wenye miaka 16, 17. Kwa hiyo nafikiri mwendelezo wake ndio kama unavyoona, na hiki kitu cha Junior NBA nafikiri ni program moja nzuri sana. Hivi tunavyoongea kuna World Championship ambayo inafanyika kule Marekani na timu ya Afrika ambayo nayo nilikuwa invited kwenda kuangalia mazoezi pale, na kocha yule ambaye amechukuliwa kwenye timu ya NBA Africa ni rafiki yangu, kwa hiyo tunawasiliana. Kwa hiyo usije ukaiangalia urafiki tu, angalia nini kinapatikana kwenye ule urafiki. Ndio kile nilichokisema, connection ni kitu cha muhimu sana. Yani unapobahatika kufahamiana na watu ambao wako kwenye ngazi ya juu zaidi yako, nafikiri ina faida kubwa. Partnership ndio vitu kama hivyo.